signature is as natural as it comes. And when one is pressed, the natural instinct then is to relieve oneself. Well, for so many people around the world, the question where does not arise. But for over 1 million people, men, women and children who live in this informal settlement, the question where is a predicament they have to deal with every day. Kuna shida ya choo mnafanyaje? Inabidi tununue choo. Kuna watu wamejenga macho zao binafsi. Sasa tunaenda tunalipa ndio uende ndani. Choo yetu iko huko chini. Hata ukienda huko unaweza shangaa mama. Choo ina nini? Hiyo choo iko na machapa. Ukienda huko hata uwezi kuni. Sio uende huko kama usiku. Usiakisha kitu uangalie. Kwa tu uende tu na utoe nguo upupu haraka fanye nini utoke. Lakini iko na shida mingi sana. Na watoto? Si watoto tunawapea poti. Tunawapea poti. Wenye tunaenda kumwaka huko chini. Na wewe tuseme usiku ukitaka kwenda kwa choo unafanyaje? Wewe sienda huko peke yako. Ukienda peke yako nini nakufanyikia? Si mahali penye unaweza kupali uende peke yako. Si wakoro wanaweza kukushika huko. Kama ni kwenda choo uende mapema. Juu huko chini tena kuna wakora huko chini. Wanaweza kurepo. Oh mali? Eh nduri himo. Hana babu kule ako basi de di ire ni picha. Ana hivi la rada hapo mako. Jo. Ba kwa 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 wale wendo bala msiende kuhusa. Umetoka kwa bofu kufanya nini? Kukojoa. Kwa nini unakojoa kwa bofu? Kwa nini unakojoa kwa bofu? Sisi hatuna choo ya kukojoa. Inabidi tuende tukojoe kwa bafu ama tukojoe kwa nyumba kwa kasuku. Okay, na sasa usiku ndio unakojoa kwa kasuku ama hata mchana? Unapupu kwa poti ya mtoto. Kama unchapata pale pa kukunia, so unapoti kwa poti ya mtoto. Na mtoto sasa yako wapi? Amelala. No, na mtoto akiwa kwa nyumba unafanyaje? Sasa namwambia toka nje kama ni mchana. Sasa utafanya nini? Ama kwa karatasi? Kitenye kwa rais. Wewe unapupu wapi? Patakataka. Wapi hapo? Kwa chini. Na kususu na susu wapi? Mkebe. Na usiku ukitaka kupupua ama kususu unafanyaje? Kwa mkebe. Unaenda kumwaga. Unamwaga mavi yako wapi? Kwa siwe chini kwa siwe chini. Hii ugonjwa ikipindupindu ikikuja inaadhiri sana sisi wa mama na watoto. Hata ukiangalia wewe mwenyewe hospitali sana sana wale wako huko wengi ni watoto na wamama, si wanaume si sana sana. Na hii bafu, mnatumia wanaume na wanawake? Si ndio. Si wote tu hii plot yote. Ni kama plot ya watu wangapi hivi? Karibu 200 hivi. Si hata mimi saa zingine naokeanga hapa saa zingine kama nimechelewa. Naona hivi hakuna haja ya kungojea mtu atoke huko ndio nioke. Naokea hapa. Mtu akipita pore apita tu mimi nimeshamaliza kuoka na ingia kwa nyumba. Umelipa pesa ngapi ndio uoge kwa hii bafu? Kobole. Kobole. Ndio uoge hapa? Kwa shower. Kwa shower. Kuna shower? Eh. So these are new units, toilets and bathrooms. To have a shower in one of these bathrooms costs at least 5 Kenya shillings. And to use the toilet costs 5 shillings as well. Najua katika hii hali tunakaa saa zote wangu anashikwa na TB. Mara homa ya kila mara. Nikienda hospitali wananiambia mahali unakaa inaonekana hapa kwa pachafu sana, si pasafi. Na nitakana ukae kwa mahali kuna hewa safi. Na hizi mitaro zinapitisha maji chafu. Hizo mafi, makojo, kila kitu. Takataka hizi makaratasi zenye zinatoa mboga nini zote zinamwagwa tu hapa. Sasa mimi naona sasa tutakuwa na shida nyingi ya nini sana ya usafi. Hygiene yani.
Lakini mimi naona mtu akiniweka mahali kama kuna maji, kuna hewa safi, kuna choo. Hakuna ati ile overpopulation, unakuwa na nafasi yako mzuri. Mimi naona hata hii udhaifu yenye niko nayo ya mwili inaweza isha. Behind me is part of the population that lives in Kibera. In the course of this story, I got to visit Kibera, Korogosho, Mukuru Kwa Jenga, all different informal settlements, different locations, but the stories remain the same. Sanitation is the problem that they have to face on a daily basis.